Asante sana Mheshimiwa Rais, itifaki zote zikizingatiwa, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Rais, nafikiri mimi nataka tu nigusie maneno machache kwa sababu mengi tuliyozungumza kule ndani umeweza kutupatia majibu. Lakini sehemu hii ya Mackinnon Road, kwanza nikupongeze kwa sababu kutoka ulimwengu kuumbwa, wewe ndio rais wa kwanza kukanyaga hii Mackinnon Road. Kwa hivyo umeweka historia kwa sababu kutoka Mackinnon Road kwanza wewe umeanza, na tunakushukuru kwa sababu umekuja kutupa tumaini ya maisha. Mheshimiwa Rais, hapa sisi ni wafugaji na sisi ni wakulima. Kitu kinachotusumbua, tunakuomba ututafutie ama utusaidie kupata sengenge ya waya ili kuzuia hawa ndovu wanaoharibu mimea yetu. Mheshimiwa Rais, wakati wa nyuma Mheshimiwa Mkome alikuja hapa kwa sababu ya mapenzi yake na sisi watu wa Kwale, na tulikuwa tuna kilio dai barabara yetu ya kutoka Samburu, Taru na Mackinnon Road. Hii barabara ilikuja ikatengenezwa, lakini ikataka kuwa biashara zote katika sehemu hii kwa sababu ilikuwa reason, na alafu zile drainage hazikuweza kuzibwa na hakukuwa na exit. Sasa mtu akitoka Mariakani ni moja kwa moja mpaka Voi. Hapa hawasimami, biashara zinafungwa. Tukamuita Mkomeni akaja akaangalia, na mwisho akasema kwamba nitakwenda kulikalia. Sasa kwa sababu umempeleka kule ulikompeleka, aliyekwenda kule ni David Chichi, ni mtu wetu pia. Tunakuomba ukajaribu kumaliza hili jambo, hii hali ije irekebishwe hapa, hawa biashara wakapate kuwa na maisha baada ya hapa. Mheshimiwa Rais, umezungumza maneno ya umeme. Kitu ambacho nilikilia na nilikwenda kumuona Waziri Mvuri, nikamuona Waziri David Chichiri, ni kwamba tunataka substation hapa Samburu, kwa sababu mti wote ukianguka hapa utamaliza miezi mitatu. Gari mpaka itoke Babasa. Tunataka gari tu hapa, lori moja iwe inahudumia hawa watu wa Samburu sub county. Hilo tunakuomba. Jengine nikirudi katika hiki chuo, kwa sababu umekiona na umetosheka. Lakini nataka nikwambie hivi, mbali na idadi ya watu tulionao, hii chuo ina ekari karibu 10, lakini tuna mapungufu ya madarasa. Watoto wengine wanasoma hiyo bado tunaiona hapa. Hiyo ni darasa. Kwa hivyo ninakuomba kama tunaweza tukapata madarasa ya kuweza kuongeza pale, kwa sababu swala la hostel umeliondoa tayari, na hilo najua kwamba litafanyika. Lakini the most important thing katika hii institution, hii ni college sio shule, tunataka utuwekee fence ya kuzunguka hii. Ni ekari 10 tu peke yake. Tukipata hii fence, hii kazi utakuwa umemaliza. Walimu wa hapa wana kilio, na nimezungumza na PS, lakini mambo mengine wajua huwa yanataka mzee mwenyewe. Utoe tu amri. Hawa walimu wanasoma hapa, na hapa ni hardship area. Hawapati allowance zao. Sasa nakuomba tu watilie ule, manake wakija hapa wanasema tumekuja Nyika. Nyika ni pwani ndio, lakini hawapati ile jogeza. Naomba ukajaribu kuwahudumia ili ukapate kuona, kwa sababu umetusaidia mambo ya mwacho umemaliza, lakini donda sugu. Nafikiri tulipokuwa Banga tulizungumza Mheshimiwa Rais kwamba kuna gazetted units kutoka 7 years ago. Na hapa kutoka hapa mpaka the next sublocation ni almost over 45 kilometers. Hizi gazette notice iliyofanyika, nilipeleka haya majina yote. Kama tunaweza kupata hizi location zetu na sublocation zetu, tutakuwa tumeshukuru. Maanake hawa wananchi wako wanateseka. Na kwa sababu ya umaskini, inakuwa ni kama mbaye kupata huduma ni punishment. Na kuomba hilo likifanyika, nafikiri tutakuwa tuko nyumbani. Mambo mengi tutazidi kuendelea kuyazungumza, lakini haya ndio nilikuwa nataka nikupe ili uone kwamba watu wa hapa watasaidika vipi. Wananchi, mambo mengi tumezungumza na Mheshimiwa Rais, lakini ahadi yake ni kwamba haya aliyowajibu amewajibu. Na yale mengine amesema kwamba tukutane wapi? Nairobi. Ili akapate kujua atafanya nini, nikirudi huku nipate kuwapa majibu. Kwa hivyo kwa hayo mengi Mheshimiwa Rais, nasema asante sana na Mungu akubariki. Ambiwa ya kwamba kuna wanafunzi wanasoma katika hiyo mahali. Yes. Okay. Sasa vile nitafanya